Kakonga na 1500 kwa akili, saa kuitoa tu niweke kwa mfuko. Ndio hiyo. And then the doctor told me that I'm pregnant. Panga. Si nikwambia uniache nilikuwa nikae naye. Then you rush to conclusion to one tap. Kama kwa atamtesa. Unaleta mtoto mdogo wako hizo na niwe ni pishi ndio uleta. Okay. Naweza kuwa nilifanya makosa lakini mwanangu sio kosa. Preparation for what? Was given a funeral invitation. You want to bring those useless kids to my house without my consent? Last I checked, this is my house. I do what I want, when I feel like, however I want. But the company was handed to them. Finger! I was a birthday! Yes, that's me. What? Ya kutembea pia na kucheka kwangu makosa. Ya sina jina mimi wewe.